tunaniita bash. Hiyo bash lazima nikuje. Ai atuanke. Samini tatoa wapi? Kuna idea. Hiyo bash lazima nikuje. Unanifunga? Basi nakuja. Poa. Tadia zimyako. Mcheza game. Sisi kombe starudi kupesa simu yangu. Baba ni petu. Sika. Unajua stop pete hizo mara mwisho. Checker. Oh no. Mbaya. Nipea wante ama niseme. Ati niseme. Juni. Usiambie mama yako. Ndio one condition. Condition nani? Nipea wante. Mimi sina pesa. Sina pesa. Nienda kuambia mama. Junior. Yes. Enda kumwambia. Junior. Kuja hapa. Usiende sawa. Basi nipe. Ama tumia kimangoto nitachukua kwake. Kwa nini tumia kimangoto? Nitaenda kusema kwa mama. Yule kumtumia. Hiki kitoto kidogo kikona ujanja kuniliko. Thank you.